Toma Genesis chapter, not Genesis, Exodus 7 verse 10. Musa alipoangusha ile fimbo ikawa nyoka. Farao alimwambia hii nyoka tuko nazo hapa mingi, kwetu hapa ni kama snake park. Akaita the wise men, sorcerers and the magicians of Egypt. Wakakuja na fimbo zao. So kila inchi iko na watu wanaotumia fimbo. Na kama you are so keen utagundua watu